Ndio mnasemaje? Chukio. Ngoja kiasi. Utafanya nini? Wewe utashinda mbali huko. Nenda mbali. Utashinda kanisani. Mbali. Yaani wewe tunakuweza. Remember. Akienda mbali usitusahau. Akienda mbali usahau. Asiwasahau. Hata sinema fans. Sinema fans tuko. Sisi tunakutambua. Fans wa nani? Fans wa Remember. Ni Remember hapo vizuri. Mbaya. Mbaya. Na huyu mnamjua kweli? Au ni wa mtaa tutamzoea. Ni wa mtaa. Ni wa mtaa. Sasa dama acha kanyaga ngoza nye. Tuko ground yani tuko ground yani Mali Luemba up in the place tuko ground yani Luemba up in the place get the shit nigga ye manze onyesha bila kimaa nguzo utapatikana kuna mafans hadi watu wanasema hey manze that is good man manze I'm feeling great manze kuna mafans baka unaona hapa hivi wakina mwambie kwanza tebu wa represent hapo hivyo Luemba website si ndio Unaenda pale YouTube Luemba. Subscribe. Unafanya nini? Wa subscribe. Na unaambia tu pia mamori wengine hapo kwa kijiji wa subscribe. Vivyo hivyo. Na let's share na subscribe.